Sasa Muyomba, si mimi niko pale pale kwenye mtaa. Unajua ukiwa mtaa lazima utauma moja mbili tatu. Lazima. Unapata umeuma sausage, umeuma mshogi. Unajua mshogi? Mshogi tunajua. Washikadau kwa wale wajui mshogi. Manze hii ni picha. Ni nani yuko na picha? Tutaweka picha. Mshogi. Kama tunaweza kaa hapo Lyon. Unajua Lyon ndiye anapenda mshogi. Unaweza kaa hapo na mshogi. Na mshogi yake moja hatari. Basically ni kakichwa kakuku. Kamepigwa viazi ndani, shingo sasa ndio imeshikilia, alafu kanapigwa katai hapa. Kanapigwa katai hapo. Alafu sasa zinaboiliwa sasa. So hiyo nyama imetoka ni tamu. Kwa wale hawajui. Eri wengine wanaitanga chips kuku. Chips kuku lakini kwetu ni mshogi. Najua. So hiyo siku nimepiga mshogi zangu, nimekula samosa, nimekula maharagwe, nimekula mayai, githeri ya best. Nimekula azin, tumbo iko na mixture. Tumbo imejaa-jaa. Tumbo imejaa-jaa. Sasa hiyo siku niambie kama sitaumwa na tumbo. Ni festival. Tumbo imekuwa festival. Na festival ikiwa ni bash kwa tumbo. Ha! Ukitupa hivi minyezi kwa... Yeah! Minyezi nasereka. Ndiyako kama arago kana kuja. Ndiyako kama shogi. Mwoshogi. Sasa hiyo siku nilikula mtu mingi my friend. Muyomba. Muyomba. Tumbo ikaanza kuniuma. Tumbo ilinisokota. Yes. Anza ku breathe na behind. Unajua ku breathe na behind? Breathing na behind. Mapua imekuwa nyuma. Tui. Ikaanza ku breathe na behind. Ikafuatiwa na nini? Ikaanza ku drive. Sasa ukianza ku drive hapo ni noma. Na mimi ni mdogo na sina driving license. Hakuna driving license. Na zile accident utafanya kama una drive. Unajua ni accident gapi kama una DL na una drive. So mimi na choo tulikuwa wapi? Hapa. Hakukuwa na accident. Unajua choo ni safe. Nilikuwa tu nikisikia. Hakuna pale ulikimbia kwa choo ilikuja mapema. Tunataka kujua juu brogodo shoe hapa usi. Hapa hakuna kuficha. Moyomba. Stories ni yangu. Sawa ni yangu. Siwaje nipige story. Ama unaijua? Basi piga. Sijui nataka kujua kwa utamu ya story. Moyomba. Sasa ni mimi na choi tulikuwa hapa. Yes. Nikisikia tu nasikia ku drive. Nakimbia kwa dem toilet. Sasa ili persist. Ile mwaro ni kahara, sikunywa maji, baadaye nilijua mtu anafaa kunywa maji ya kihara. Oh, by then. Oh, so, nikaja kuhara, ni kudrive. Kudrive. Hiyo siku nilikuwa na drive. Ulikuwa una drive, utaweka picha ya kudrive, ndio ajue. Sasa ikapersist. Si mzazi akaamua, huyu ataumwa na hii tumbo tukiwa hapa. Na vile wacha tumpeleke hospitali. Hospitali kwa daktari. Lakini ukumbuke daktari mzuri ni nani? Ni mzazi. Ulikuwa tu ukiumia kidogo hivi, kuna sijui anachukua nini, anakupaka paka hivi. Na sasa hizo ni damu inatoka. Damu inatoka kutoka huku mpaka huku. Lakini unapigwa tu hapa vumbi, hii ni vumbi kidogo hii. Kidogo. Hii kama unatoka damu unamwagiwa chumvi. Sasa wewe unasema unasikia kwa utamka ingine ka chumvi. Baadaye hata waku, unajua hata waku, kabla watu mwagie chumvi kwanza ni beating. Hiyo ni kupona. Ulikuwa unafanya. Uyo kupigwa umepona, ushasema. Nimepona, sisikii uchungu tena. So, walikuwa madaktari wa hatari sana. So, hiyo siku ilishindikana. Yes. Kwa sababu hii madhaya hizi tibu ni ndani. Ni tumbo. Najui vizuri. Akachemshia maji, akanipea chumvi. Bado. Akakoroga chumvi, akanipea bado. Na ile, kulikuwa na kadawa kengine kitu. Ulikuwa unaeka hivi kwa glass ka maji. Inafanya, sitaki kusema jina. Hapo unafaribu kupiga sip haraka. Hiyo unijaribu? Hiyo usiseme hiyo jina kwa sababu ukisema hiyo kitu na lugha ya Muyomba. Na Muyomba ni matusi. Okay. Hiyo dawa yetu aje. Ilikuwa na jina inaisha tu na no. Iko na no by the way. Lakini kule jina ukisema vibaya na lugha ya Muyomba itakuwa umesema. Ilikuwa okay, sawa, ni sawa. Ni sawa. So ikashindikana. So madhe akaamua, huyu kijana lazima tumpeleke hosi. Mimi na hospitali tulikuwa hapa. Tulikuwa hivi. Maji ngata na baba. Tulikuwa tusikizane. Sababu gani? Mimi na shindano
Noma. Hata no, na daktari pia. Shindano daktari pa. Nione tu mtu wamevaa ati ile apron ya white. Ya white. Na wewe si mtu wa butcher. Eh, na wewe si mtu wa butcher. Bila zamani watu walikuwa wanavaa zamani walikuwa wanavaa. Yeah, ilikuwa. Kwa sasa unajua siku hizi ni common. Sasa ni common. Unaweza inunua na hivyo. Kitambo ilikuwa ukiona mtu wa white na umuone kwa butcher huyo ni daktari. Huyo ni daktari straight away. So mimi na daktari na hospitali. Watoto wote na daktari, si hata wewe. Watoto wote. Unless ulikuwa na nini? Watuambie kama kuna watu walikuwa wanapenda. Kuanga mavazi. Mtuambie. So reason gani sikuwa nataka kwenda hospitali ama sikuwa napenda anga hospitali? Niliambiwa na mwalimu wangu siitu shindano, inaitwa sindano. Kwa lugha ya Kiswahili sio shindano, hiyo ni ya Kikenya. Sindano. Umeelewa? Asante sana kutufundisha hapo. Sikuwa najua hiyo. So mimi nilikuwa naogopa shindano. Na nikikumbuka last kudungwa shindano nilidungwa sehemu nyeti. Sehemu nyeti. So naumwa tumbo saa hii. Sasa daktari yake anidunge tumbo. Naumwa na tumbo. Hiyo time ilikuwa ni malaria. Yes. Sijui malaria itadunganga wapi. So akadunga sehemu nyeti. Malaria inakuwaga mwili mzima. So imagine unainamia hivi mtu anashika tu sehemu nyeti yako hapo na anadunga sindano. Ndio maana watoto tulikuwa tunaogopa haki. Tulikuwa tunaogopa. Alafu apate sehemu nyeti yako huko kwenye ile ma wiping. What? That's a muyomba. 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 Okay. Back to my story. Yes. Kia yangu ilikuwa ni nitadungwa tumbo. Kwa sababu naona tumbo. Yes. So nikaambia mimi sitaki kwenda hospitali. Daktari ananidunga tumbo. Mimi sitaki. Ata tumbo. Mnaacha kuuma sana. Inauma kidogo. Paja tupige tama la maji. So, maja akasema pana, lazima uende hospitali. Mama akisema nani wa kupinga? Nani kama mama? Ukikatasi ulikuwa unabebwa. Nilishikaniwa juu juu. Oh, ulibe Nilishikaniwa juu juu hivi. Juu juu. Ukumbuke bado na breathe na behind. Na una breathe na behind. So wana nipema. Na zezo umelia, by the way. Nimelia yangu yote. Sisi yao, haikuwa hospitali kubali sana. Kuna hospitali ilikuwa inaitwa Max. Pale Uruma. Max Hospital. Pale Uruma. Yes. Kapigwa pale, nikafikishwa hapo. Kumbuka tumetoka wapi? Mathare. Yes. So unabebwa, wakiruka mitaro tu za Mathare, bado umebebwa. Na wakuangushi. Hata watu wana. Huyu ni nani? Sisi hapa tukafika kwa hospitali. Yes. Kufika kwa hospitali, daktari akaniangalia akasema kijana, unaumwa na wapi? Kaambia tumbo. Sasa hiyo bado imezidi sasa. Nakumbuka bado inaweza toka sasa. Inaweza by the way ilikuwa so, kuna vile umeshakalia. Umeshakalia. So daktari unaumwa na wapi? Kanifinya finya finya hivi. Sijui kwa nini daktari alikuwa anajua ni shida ni gani. Lakini hata kwa kidonda, hata kidonda bado atafinya finya. Sasa si ukimwambia imeuma. Sasa lazima inauma. Kwa nini unafinya finya? Shika macho. Akaniambia shika macho. Niangalia mpaka macho. Kaambua fanya mdomo ha. Fanya mdomo ha. Sio mzazi tu ako hapo. Fanya mdomo ha. Pima weight na ni tumbo sasa. Pima weight. Pima weight. Na najua leo ni shida tu ya kitu nilikuwa. Finally akasema hiyo I think tutampima choo. Choo. Hiyo tutampima choo. Yes. So nikapigwa kopo la ilikuwa lunchbox kadogo, ilikuwa ka lunchbox. Kwa wale hawajui kulikuwa na kwa wale watu hawajafanya hizi vitu. Kapigwa lunchbox yangu. Ka lunchbox kako kasafi kazuri. Kaenda msalani, kafanya ile kitendo. Nikarudisha lunchbox ya daktari. Ikiwa kawaida unajua lunchbox unapewa ikiwa na kitu, inarudi ikiwa haina. Sasa hii ulipewa haina. Mpigwa lunchbox. Wewe ndo utakuja na utakisha lunchbox ikiwa na kitu. Ikiwa moto na ikiwa karudisha lunchbox yao. Usafi ikiwa na mali yao. Na wanaweza itubia tena wakijisikia juu si ni lunchbox. Mtu jamu ingine anaweza tubia hiyo lunchbox.
matokeo ikatokea. Yes. So daktari akasema sio kitu severe hivyo sana, ni ako na bacteria infection. So hivyo bacteria infection iko kwenye duodenum na kwa placenta, placenta ya lining kwa fallopian tubes hapo. Kwa fallopian tubes hapo ndio asi hapo kwa kuna bacteria imejificha hapo na ndio sasa hiyo bacteria ndio react itolewe haraka to have kumdunga sindano mama yako. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Jakobo, mtoto na shinda. Sisi hatukuwa sindano nilikuwa naogopa na nataka kudungwa. Hiyo ndio unaogopa. Sasa hapo nikaanza sasa mimi sai kudungwa sindano. Hospitali nzima. Nilianza kusema sipendwi nini, oh nikalia. Mama ka insist lazima utadungwa ndio ukue vizuri. Akachuna. Mimi nimelia nikasema basi nipatieni tu dawa. Hata nitakunywa sitatema. Unaona venye mtu alikuwa anaekewa dawa hapo anajifanya. Unajifanya kidogo. Kama unajifanya unakunywa maji. Mimi pia nilikuwa nasumbua. Ulikuwa na hiyo tabia. Basi nitakunywa dawa sitasumbua. Daktari akasema okay, basi kama hataki shindano, I think mtajaribu dawa. Tutajaribu. Lakini shindano aka exist. Lakini shindano. Wacha tumdunge shindano. Bibi huyo nikaanza nikatoka huko, nikatoka nje hapo hivyo. Nikatoka nje nikaacha mama hapo ndani. So akaambua wewe enda na hizi madawa mjaribu. Yes. Ikikuwa sawa ni sawa. Zikiweza ni sawa. Zisipo utakujia shindano. Shindano. Mimi nikaenda home. Tukaenda home. Mama akaniambia ulitoroka hospitali nini daktari ndao kutibu wewe utaki nini nini, nikamwambia mama mimi niko sawa hata sasa hivi yumi sawa. Wazazi wetu kwanza walikuwa wanatumia hiyo threat. Wataitumia miaka kama 6. Nikurudisha kwa shindano, nikurudisha kwa daktari. Kuna nikurudisha udugu. So mimi nilikuwa napenda nga fruits sana. Yes. Nilikuwa napenda machungwa. Akatumia trick. Tukupatie nini ndio kunywa dawa? Tukupatie nini ndio kunywa dawa? Nikamwambia mimi nikikula machungwa mbili tumbo itapona. Tumbo itapona. I think imani ya mtu ndio inaponyanga mtu. Imani ndio inakuponya. Ndio hiyo. Mama kanipiga machungwa zangu hapo hatar. Nikachapa. Nikaminya gubugubu. Wacha tutumie hiyo. Mutatuambia kwa komo. Nikaziminya. Ukaminya. Within no time tumbo ikatulia. Na umemeza dawa ama umemeza dawa na machungwa? Siku kukunywa dawa. Kwa before ni mama kukula. Utakula nini? Ndio kwanza umeze dawa. So mimi nikamwambia, mimi nikikula machungwa, tumbo yangu hata itapona. Yes. Because reason ni tu nilikuwa nimemiss machungwa. Machungwa. Mimi nasema tu nikikula machungwa tumbo yangu itapona. Yes. Kapigwa machungwa nikakula na mimi nikasikia fiti na nikaanza hadi kucheza. Mama, wewe ulikunywa dawa? Mama, tumbo yangu iko poa. Niko sawa. Niko poa. Nilikula machungwa na iko poa. So mama anashindwa. Ni machungwa. Hiyo story yote ya kupeleka hospitali ni machungwa tu nilikuwa nataka ama ni cause aliweza pesa kunipeleka hospitali. Hospitali. Yeah. Na angenipatia tu machungwa basi. Machungwa hapo by the way. But jina tu ilikuwa ni sinda? Sindano. Si. Nilikuambia ni si. Tunasema ni si kwa wale watu watatumia. Juu sisi hatuwezi, sisi tusha fail. Unaona hata vile ulisema si. Next ulisema. Sasa hiyo shindano. Nilisema kitu mwalimu aliniambia. Sasa hiyo, tufuate ya walimu. So hadi wa leo mimi na sindano. Hata ile ya kushona nguo. Ile, utakai kuona kitu yote. Bado na yogopanga. Utaki kuona kitu kiyote ya hituwa sindano mbele yako. Na kwa madaktari. Madaktari. Aki mtumie majina raisi raisi. Tutumie majina raisi raisi. Sasa duode na matifalopian tube yako. Kwa itumbo ndio imeshikana na. Sindio? Tuende kazi. Siku ya leo. Tumepiga kuhusu.
Sote tume ni daktari. Daktari. Kuna daktari mahali, si ndio? Kuna daktari. Kuna daktari mahali. Mm. Na kuna nani mwingine tena? Tuko na part moja ya methali kwe na daktari. Eh. Ama msemo, inaweza kuwa msemo, methali, wacha tusiji tusiji nini, sawa sawa. Eh. Eh, but tunajaribu kushikanisha hii kitu. Inaweza tukumbusha. Mm. So kuna daktari na uoga. Uoga na daktari. Uoga na daktari, hiyo iko sawa. So utengeneza methali ukitumia methali msemo mzuri. Uoga. Uoga, daktari. Na daktari. Eh. Juu sisi tukiwa watoto demo days. Hakuna mtu wa kuona. Hakuna mtu. Unless kama uko na experience different, hebu share ndio tutajua. Lakini mimi najua watoto mabesho wangu wote tukiwa watoto hii demo days. Eh. Uoga na daktari zilikuwa hivi hivi. Eh. Eh. Mwendo wa back bandua bandika baku bandua zilikuwa zi, bandana ba nisa ndio hiyo ni sawa watu wa comment hapo tafadhali yes wa comment yes. Hapo moyomba subscribe moyomba na moyomba mwanamke tutamuita aje moyombe lazima ufinye ka sauti moyomba subscribe sawa sawa na baada ku subscribe na Kiswahili tu, subscribe. Hebu atatuambia subscribe. Sawa sawa. Next time manze, next time.